I ain't got no motherfucker. So I friend. Fucked your bitch, you fat motherfucker. Westside, bad boy killers. You know who the realest is, niggas. Welcome back to Let's Square. Leo Masiko, Nasus cheke. The only iPhone standing. I'm going to go to the hospital.
Ameteshwa. Rule of the game, smash pass.
sasa unamaanisha ndio wewe mkubwa kumshinda. What is this? Na kwenye ndio baba na mwili mkubwa. What is this? Baada ya kurudisha basi kimaliziaga. Unasema hapo huyu hapa chini. Mtachapo. Hakuna vitu ndio wangu vitu. Mtachapo. Naka sura pia. Kama sio uko umeomba kaambiwa tulia. Hapo tumeona nasema tu kila next studio wale. Hapo sasa so anachana kwa video hapo lakini before nimalize na kuna kitu kusema kufuatia. Subscribe kwa channel zetu. Hakuna kitu ingine. Hivyo tu nafaa. No, subscribe hapo. Mwache ku compete. Compete. Sio red tunataka bend. Wacha ku. Benza mabibu, benza mabibu. Yeah, usifosi, usifosi kwa nini kwa social media, usifosi issues. Kama imekukata imekukata. Na kama imekubali ama imekubali. Mwache hiki imeshakubali yote. Mwache. Fanyaje? Mimi wenyewe tu una subscribe tu hivi no? Ukitaka kufollow mtu una follow si lazima ati ni kufollow back ati sasa lakini lakini wewe follow una check wewe follow tu kwa celebrity wewe unamjua tu wenyewe ana ati ni mzima unamtambua wewe ngwede mimi kama zimekwesta zimekwesta kama kitu ndiweza ndiweza ai mwesta ai west bombo sasa kwa mema sasa na guru wewe unasema watu waje baridi kama watu asiingie baba by the way baridi ni watu waje watu waje watu waje baba na date fanye baba ni mshinda kudoa aliweze nimekuwa select pingine hapo lakini ndio nasema aje heri basi acha niongeze matawi kwa hiyo maneno acha matawi acha kama nasema nyingine battery acha niko na YouTube follow up on life with famous hapo na social lab hapo deko deko tikla hele niko hapo kwa hapo na wacha wote hapo kwanza lazima niweke wote na yakupunguza hiyo kengele hiyo ulipishwi guza tu hivi acha kupunguza hivi ni venye una scrolling hivi simu tu hivi sasa kuguza tu hivi sema simu tu uliguza kimakosa guza tu mazilo watu mimi hadi alisoso na nasko Kenya YouTube ni siku tatu saidia manzi saidia mwenye mbona manzi kuna watu saidia ni kwenye manzi guza mambo na mambo moto moto mambo ni na bado vitu hot na kama na kuna cheke hivi unataka mjini nyamaze hii ni si ndio vitu mmekuwa nafanya so kuna kamera kijana sawa leta mjini ndio vitu mmekuwa kufanya sikia deal ni safi ya fita lakini piga kwa mingi na zimekuwa mengi kama ni kweli nimekuwa mkizi ah si kuna watu na kata hapo unaona wakati mimi na sina comment sana lakini ani subscribe tu kwa channel zao alafu mtu asipokufollow back IG sikasirike kesi kitu ya mwenye kona mingine afao ongezea mwenye kona mingine afao ongezea waje na kona followers ngapi nataka mmalize nifanye kitu fulani random mtaishi kunikumbuka lakini subscribe ka haya nataka kusema nasema tu YouTube tu Planet na tunatambua Kenya na kufema na famous na pia na kufema TikTok wewe ni mtu wa website sasa nasi hapa hivi yo geva subscribe hapo na viral viral in love is mommy yo kengele zangu na wanga wasaufa nini okay watu waage.